Yako. Ah, sisi tujibu tu maswali yetu. Eh? Tujibu maswali yetu na tutakuulizia. Kwa nini unatuingilia huko Tanzania? Tanzania? Sasa nyinyi mmekuja Kenya kwa nini? Sasa wewe ndio unatuchokoza. Mimi nimewachokoza na nini? So unajua? Najua. Eh? Kwani wewe ni nani basi? Mimi ni mkuu wa anga Tanzania. Ni sawa, sijitambulishe. Eh? Maimuna. Maimuna. Wewe ni Maimuna? Eh. Maimuna. Eh, na umejaribu. Unafanya kazi anga gani na gani? Tunafanya kazi anga ya Shinyanga. Shinyanga. Sasa mko wangapi nyinyi? Maimuna. Tuko sita. Onja hiyo. Onja hiyo, achana na yeye. Onja hiyo. Kimbia. Kimbia Maimuna. Maimuna. Maimuna, utajua leo ujui. Maimuna koma yenu leo gwetekia. Koma ya matakania. Ah, ya. Hala la la la. Hala la la. Somebody give me fire. Somebody give me fire. Somebody give me fire. Somebody say fire. Holy God! Holy God! Piga migere gere. Piga. Chukua virago vyako. Maimuna. Chukua virago. Chukua virago. Kibia kuzimu. Itawasi. Itawezako. Kila anga. Achilia pesa. Achilia mali. Achilia magari na mashamba. I destroy your kingdom. I set the lady free. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Mwana. Niokoe. Niokoe. Sitaki shetani. Sitaki shetani. Nataka Yesu. Father, I speak healing, uponyaji kwa jina la Yesu. Shh, bala. Kuja hapa. Shida yako ni nini? Nataka tu ndoto mbaya, naota nyoka inanikimbiza. Nyoka? Eh. Inakupeleka wapi? Inanikimbiza, naona mara zingine ni kwa angani. Atiku? Uko ni kwa angani. Kwa anga? Wewe ni Mtanzania? Na sasa kule angani unaenda Tanzania? Eh. Unafanya nini huko? Maimuna ni nini? Maimuna. Malkia huko wa kishetani. Anafanya nini Maimuna? Mwenye anaua tu watu. Sasa alikupatia Maimuna, unafanya kazi gani? Alikupa kazi gani Maimuna hiyo ambayo unafanya? Eh? Alipa na mimi kazi ya kuwa watu. Unaangusha magari. Unaangusha magari vipi? Naangusha tu. Vipi? Kwa mkono, nikifanya tu hivi gari napinduke naanguka. Kutoka wapi sasa hapo? Uko kwa mwili ama unatoka? Natoka tu, nikilala ndo naona naangusha magari. Ukilala unatoka, unaangusha magari. Mm. Unaweza kwenda mpaka Tanzania? Na unarudi? Mm. Sasa hivi unakaa wapi? Nakaa hapa Nairobi, Tasi. Unafanya kazi ya nyumba? Ana. Eh. Umeolewa. Umeolewa? Bwanako yuko wapi? Tuko hapa. Bwanako yuko wapi? That's good, nipe Yesu makofi ya kilo. Yeah. Oh, okay. Sasa huyu mke wako ni mzuri sana. Simeona vile walikuwa wamemuiba. Ndio. Sasa maombi yako ndio imemsaidia. Kama si wewe hata nyumba aige kwako. So umpende, usimame naye. Sababu hizo ni vitu alipewa kule kwao. Maana si yeye kupenda, si unasikia amepewa hiyo. Muona alali usiku. Alali? Anapinduka pinduka sasa. Anafanya nini? Anaongea. Hata nikimuuliza uliongea, anasema ajui. Aya. Goja. Anaongea peke yake? Anaongea usiku. Unamuuliza usubuhi ulikuwa anaongea? Anaongea kutoka usiku wote mpaka asubuhi. Sasa nikimuuliza jana uliongea, anasema ajui. Angalia huko. Nikimuuliza kama jana uliongea lakini ajui. Anasema mimi sijaongea. Anasema hajaongea. Lakini kwa nyumba amkombani. Ah, tugombani. Na pia ni mwimbaji. Saa zingine anaweza imba tu kwa ndoto. Nikimwambia liimba anasema ajui. Goja.
Unamuliza usubia nasema hii sijaipa. Nasema hajaipa, lakini mimi nasikia anaimba vizuri mpaka. Haya, sasa hapa umekujaje? Kwa sababu hoja nilimpata kwa kanisa huko Migori. Sasa akaniambia anataka ahudhurie mkutano wa kwa Ng'ang'a ama kwa Ezekiel Mombasa. Nikamwambia kwa Ng'ang'a ndio tuko karibu na. Hivi mmetoka wapi nyinyi? Tasia. Tasia, mnakaa hapa mlikuja kutembea? Tunakaa hapa. Sasa akakwambia anataka kwa Ezekiel ama kwangu? Ama kwako. Sasa kaambia kwa Ng'ang'a ni karibu. Nikamwambia kwa Ng'ang'a ni karibu. Tulikuwa ile Saturday Sunday iliyopita tulikuwa hapa. Eh. Sasa nikamrudisha tena leo tena. Okay. Father, semeni Bwana Yesu. Mwana wa Mungu. Nakupenda. Nihurumie. Unisamehe. Funga macho yako. Father, I speak healing. Naomba uwakomboe. Pokeeni neema. Hamtahangaika tena. Mungu amewabariki. In Jesus name. Nataka kuwaona Jumapili.